Oya, tuko location au sio? Yeah, kama unavyoona ni Smart Boy Entertainment. Yeah, tukiwa na Tanganyika Video Production. Jamaa huyu hapa ameshika nyoka. Au sio? Alafu nyoka mwenyewe mzima. Kikubwa ndio hivyo tu. Kiukweli kabisa hii sio sanaa. Yaani ni kweli kabisa yani. Ni nyoka kweli na anatembea fresh na ana sumu kama nyoka zingine, au sio? Na anauma huyo. Anang'ata fresh tu huyo. Kweli. Sio mchaki mwenyewe alivotulia. Sio sanaa mwili. Nyoka ambaye katulia. Ni nyoka ina gani? Ah, huyu nyoka aina ya kobogo. Yaani anang'ata kutumia masaa 6. Usiogope, yani hawezi kutoka na mikono yangu akufuata wewe, au sio? Kwa sababu gani? Ah, kwa sababu kwanza hujamchokoza. Na huyu mimi nauaga namweka kwa naba kuweka kwenye mfuko kwa sababu ya vibaka wachomwaji wanachomwa sana. Kwa ukichomwana na mfuko wangu unamkuta huyu hapa. Kwa hiyo nyoka ni kwa ajili ya ulinzi. Ah, huyu nyoka ni kwa sababu ya ulinzi tu. Hebu mweke chini tuone. Huyu nyoka anatembea fresh tu. Mtenge chini. Anaweza kaondoka kabisa huyu. Unaona? Huyu hapa anaondoka. Mamoto. Nyoka wa kweli kabisa huyu. Ewane kamera bwani. Inatosha, mimi simsogelee jamaa. Ah, usogope mama. Nikamfanya basi.